Chama tena Samir Yasin. Napigwa pasi ndefu kumtafuta Shomari Kapombe. Anajaribu kuweka cross ndani kuna kuweka kwa Patrick. Fantastic goal! Wow! Wow! Pape Ousmane Sakho. Hajaanza leo kufanya kama haya. Waulize Asa Kimimosa ya Ivory Coast. Bao ambalo lilipa tuzo ya kwali bora la Afrika la CAF. Ilikuwa ni kwa acrobatic. Samba loketo inapigwa. Rumba inapigwa. Ousmane Sakho, Senegalese international. Mashabiki wa Simba watakufa kwa raha. Mashabiki wa Simba wanaifurahia Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Medi Kagere na wazara kama pita ndani ya Simba licha kwamba alifanya makubwa. Bonge la bao linafungwa hapa. Aliisubiri akaganda kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Huu ni Sakho. Shomari Kapomba kaweka pasi likadendea. Oh wow! What an acrobatic kick! Pape Sakho, Pape Sakho, Pape Sakho. Short but magical. Ayubu. Mtoa pasi ni yule yule. Show me the way. Na maliziaji kwa staili ile ile ni Pape Ousmane Sakho. Michuano ni tofauti. Robertinho fanye nini tena? Anaamini hicho ambacho anakifanya. Kwamba bado ana Simba.